pamoja naitwa Abdurrahman Omar Abdallah. Mimi ni area manager Bulalala na ninawakilisha kwa niaba ya area managers wote wa Bulabesa. Mimi yangu ya kusema ni kuwa nimesikitika sana ya kuwa MCA tulimchagua kwa nia moja kama watu wa Bulabesa, leo anataka kutuweka kwa migawanyiko. Because sioni ina maana gani sisi kama wakilishi wa Bulabesa, na sisi ndio area manager, tumekujua tunapigwa kelele na wananchi mali wako, wanasema shule inafungulwa after 1 week, sisi hali yetu mnajua vile tuko, na basari hatupati. Basari tulifanya uchaguzi, lakini uchaguzi ile tulifanya MCA alienda akapinga uchaguzi, na tulikuwa tumechagua wakili wetu kwele murongo kweli, tulikuwa tumechagua wakili wetu, na hao ndio tuko na imani ya kuwa watatusimamia watoto wetu. Lakini ajabu ni kuwa MCA alienda huko kwa chief officer akasema hiyo uchaguzi haikuwa haki. Kila vijiji nafaa kuchagua mtu moja. Alafu hao watu moja wanakutana wanachagua chamani yao wenyewe, lakini si kuchaguliwa na mtu. Mambo ya kuimpose mtu juu ya wengine hiyo hakuna. Kwa hivyo sisi tungelitaka hii issue ingiliwe na serikali na itatuliwa haraka. Basari zifike shule haraka. Shule zikifunguliwa, tunataka kabla shule haijafunguliwa cheki ifike shule haraka, ndio wazazi wetu wasipate shida. Ni kweli uongo? Kweli. Sisi kama wakaaji wa Bula tuko na shida. Shida yetu ni basari, maendeleo. Sisi tunataka maendeleo. Tumejenga MCA yetu ajili ya maendeleo, sio siasa. Sasa tumeshangaa pali MCA umekuja kwa hiyo election. Ni kwa nini ana, kama yeye hana biashara yoyote kwa hii mambo ya basari, ni kwa nini basi anasisitiza sana irudiwe? Ndio. Ajue shida iko wapi, asaidie watu ya Bulabesa, kwa sababu watu wa Bulabesa hawana kiongozi yeyote wa kuwatetea, labda iwe ni yeye governor mwenyewe. Wakaaji wa Bulabesa tunaomba ajitokeze, atueleze kinaganaga ni sababu gani ambazo anapeana za kusitisha hiyo uchaguzi, na kama ni hivyo sisi tuko tayari kurudia uchaguzi. Kuna watoto ambao ni wengi sana Bulabesa wanahitaji hii basari na wako na kilio sana.